familia bora, taifa imara. Mjali na mlinde mtoto, wasiliana naye. Asante kwa kujiunga nasi tena wiki hii msikilizaji. Haya ni makala ya safari ya malezi. Jina langu ni Joseph Msami na mwenzangu ni Selina Mwakabwale. Tunakukaribisha sana. Selina mzima? Mimi niko salama kabisa. Msikilizaji, kupitia makala haya utasikia masuala mbalimbali ya usuyo malezi na matunzo ya mtoto, lakini pia tutakuletea mifano halisi ya mafanikio na changamoto za kimalezi. Karibu sana kwa wakati mwingine. Ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala haya. Msikilizaji, sera ya elimu chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inataka kila shule ya msingi iwe na shule ya awali. Kwa mujibu wa takwimu za wizara hiyo, kwa sasa kuna shule za msingi za serikali 16,507 na shule binafsi ni 1,774. Kwa kuwa hakuna usajili unaotolewa kwa shule bila shule za awali, hivyo basi matarajio ni kwamba shule zote hizo zina shule za awali. Hata hivyo, zipo shule za awali 190 za binafsi zilizosajiliwa na wizara hiyo ambazo hazina shule za msingi. Namna maelezo haya yanatupeleka moja kwa moja kwenye mada yetu ya siku ya leo ambayo inahoji elimu ya awali ina mchango gani katika malezi, makuzi na matunzo ya mtoto. Msikilizaji, unaweza kushiriki pia kwa kutuandikia maoni yako kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785641252, lakini pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo ni Facebook na Instagram, jina ni Safari ya Malezi, lakini pia YouTube account yetu kwa jina hilo hilo. Elimu ya awali ni msingi muhimu katika ustawi wa mtoto, na hata elimu ya baadaye inategemea kwa kiasi kikubwa elimu hiyo. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Tanzania. Mzazi, ni jukumu lako kufuatilia maendeleo ya mtoto wako pindi atakaporudi shule ili kujua jinsi gani mtoto wako anavyojifunza akiwa yupo shuleni. Ni mwalimu wa shule ya awali Joyce Kiango akielezea uzoefu wake na umuhimu wa elimu ya awali. Serikali nayo inatia shime kwa jamii kuhusu elimu ya awali. Sera ya elimu inasema mwaka mmoja ni walazima kwa ajili ya elimu ya awali. Mtoto apate elimu hiyo na miaka mitatu kwenda mpaka mitano hadi sita. Dr. Liabwene Mtahaba, kamishina wa elimu Tanzania, ambaye utamsikia kwa kina akidadavua mambo kadha wa kadha ikiwamo sera na miongozo ya shule za awali hapa nchini. Licha ya umuhimu wa elimu ya awali kwa ukuaji wa watoto kuelezewa na wadau mbalimbali, wazazi na walezi ambao ni wadau nyeti katika hili pia wanapaswa kwa kina kuelewa na kushiriki ipasavyo katika kutimiza wajibu wao. Na hii ndio maana mzazi na mlezi Joyce Kiango, ambaye pia ni mwalimu wa shule ya awali inayofahamika kwa jina la Patmo Junior School iliyoko Tabata jijini Dar es Salaam, anatumia kalamu yake kuandikia barua wazazi akiwaeleza kuwa wana nafasi muhimu kama vile kumhamasisha mtoto na kuongea naye kirafiki na kwa upendo. Wapendwa wazazi na walezi, mimi ni Joyce George Kiango, mwalimu wa elimu ya awali. Nawaandikia barua hii ya upendo ili kushirikiana nanyi umuhimu wa elimu ya awali kwa watoto wetu. Kama tunavyofahamu, serikali imeweka utaratibu wa watoto walio na umri wa miaka mitatu na nusu kujiunga na elimu ya awali. Kwa nafasi yangu, napenda kuwakumbusha wazazi kuwa elimu hii ina umuhimu, kwani humsaidia mtoto kukuza ufahamu wake. Mtoto akiwa darasani, ufahamu wake unakuwa kwa kasi kuliko nje ya darasa. Hii hutokana na mazingira mbalimbali yaliyowekwa kwa ajili ya kujifunza, kama vile michoro mbalimbali, namba na hata michezo. Elimu hii ya awali pia humjengea mtoto tabia ya kupenda shule akiwa na umri mdogo. Sambamba na hilo, humwepusha mtoto kujifunza tabia zisizofaa kwa kusikia ama kuona pindi anapobaki nyumbani bila uangalizi mzuri kutoka kwa wazazi au walezi. Mpendo wa mzazi unayenisikiliza, ni vyema ukafahamu kwamba ili kufanikisha jukumu hili la kumwandaa mwanao kuingia elimu ya shule ya msingi, unawajibika kuwa huru na mwalimu anayemfundisha mtoto wako kwa kumweleza aina ya changamoto yoyote aliyonayo mtoto, ili kumwezesha mwalimu kutumia njia bora na sahihi itakayofaa katika kumfundisha mtoto. Pia mzazi, ni jukumu lako kufuatilia maendeleo ya mtoto wako pindi atakaporudi shule ili kujua jinsi gani mtoto wako anavyojifunza akiwa yupo shuleni.
Mzazi pia unawajibika kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha swala zima la umuhimu wa elimu kwa mtoto wako katika njia rahisi na nzuri kwa mtoto, kama vile kuongea naye kirafiki na kwa upendo. Hata hivyo, kwa uzoefu wangu katika kazi hii, yako mambo ambayo nimeshuhudia na natamani wazazi wenzangu mchukue tahadhari. Upo ukali ambao wazazi tunautumia kuelekeza mambo tofauti watoto wetu. Ukali huu usababisha uoga ambao wafanya watoto wengi wawe na wasiwasi muda mwingi, na hata kuua ari yao ya kutaka kufanya utafiti, labda kwa kuuliza au kujaribu. Sambamba na hili, tukumbuke umri huu ni umri wa kwa nini. Watoto wengi huwa na maswali yenye kwa nini nyingi. Hivyo basi, ni lazima kumvumilia, kumjibu kwa upendo na hekima mtoto, ili tuzidi kujenga hali ya mtoto kutaka kujifunza hata akiwa shuleni. Niliwaandikia barua hii ili kuwashirikisha umuhimu wa elimu ya awali. Ni mimi Joyce George Kiango, mwalimu wa elimu ya awali. Msami, naona umekuwa ukifuatilia kwa umakini kweli kweli. Naona kuna vitu vingi umejifunza hapo kama mzazi bila shaka. Hakika Selina, nimesikiliza kwa makini na nimefurahi alipokazia kuhusu uhusiano kati ya mwalimu na mzazi ili kufahamu changamoto za mtoto. Hivi karibuni nililazimika kufanya hivyo. Nimezungumza na mwalimu wa mtoto wangu ambaye anasoma shule ya awali, na kwa kweli ilikuwa ni mafanikio makubwa. Yalikuwa ni mazungumzo yenye tija sana. Basi nikupatie hongera sana, nami pia kuna mengi nimejifunza hapo. Asante Selina. Na serikali kwa kutambua umuhimu wa elimu ya awali kwa watoto ina kitengo maalum, ambapo kamishna wa elimu Tanzania Dr. Liabwene Mutahaba amezungumza na mwenzetu Samuel Kiama, ambaye kwanza amemuuliza sera inasemaje. Sera ya elimu inasema mwaka mmoja ni lazima kwa ajili ya elimu ya awali. Mtoto apate elimu hiyo na miaka mitatu kwenda mpaka mitano hadi sita apate elimu hiyo, dozi hiyo, ili aweze transition vizuri kwenda kwenye shule ya msingi. Kwa hiyo lengo la mwaka huu mmoja tunampa mtoto, ambayo sasa kila shule ya msingi ina darasa la elimu ya awali. Ndio sasa tunajisema kila shule ya msingi iwe na darasa la elimu ya awali, na ndio maana shule karibu zote zinapambana kuwa na darasa la elimu ya awali. Lakini hivi kwa sasa tuna mtaala wa elimu ya awali ambao unasimamia sera hiyo. Mwaka 2016 tumeandaa mtaala ambao ni international standard, mtaala wa elimu ya awali. Tunao mtaala unaoakisi hilo nilongea la sera, na mtaala huo umezingatia matakwa ya kimataifa ya ubora wa elimu ya awali, na umezoa sifa nyingi sana, si ndani ya nchi tu, hata nje ya nchi. Mtaala wetu una reflect international standard ya practice kwenye elimu ya awali. Ni changamoto gani ambazo mko nazo kwa hivi sasa kama wizara ili kuweza kutimiza malengo ya kutengeneza jamii bora yenye elimu sahihi ya awali? Changamoto ni ile ile ya siku zote, budget. Sasa pesa inahitajika zaidi ili kuboresha mazingira ya ujifunzaji wa ndani, lakini tunapambana kwa kufundisha walimu wetu kuwa bunifu katika kufaragua zana mbalimbali za kufundisha kujifunzia. Nini wito wako sasa kwa jamii kuhusu umuhimu wa elimu ya awali, hususan kuongea na wazazi ambao hawaoni kabisa umuhimu wa kumpeleka mtoto shule awali? Nasisitiza kila mzazi, kila mlezi, kila mwanataaluma, kila mwanasiasa, kila anayeitwa mwanadamu analazimika kupeleka mawazo yake yote kwenye kutoa huduma bora ngazi ya elimu ya awali. Nataka nirudie hilo neno. Elimu ya awali ndio inayoamua utakuwa na watu wa namna gani katika nchi yako. Usizubae kutoa resource nyingi huko juu kwamba utafanikiwa. Umeshapoteza nafasi. Ukitaka watu wabobeze katika taaluma mbalimbali, anza elimu ya awali mpendwa. Ukitaka engineers, ukitaka madoctors, malawyers, ukitaka artists, anza elimu ya awali. Ni Samuel Kiama akihitimisha mahojiano aliyofanya na kamishna wa elimu Tanzania Dr. Liabwene Mutahaba. Malezi bora ni jukumu la wazazi na walezi. Wote wa kiume na kike pamoja na jamii. Unaendelea kusikiliza Safari ya Malezi, na katika safari yangu wiki iliyopita tulisikia jinsi ambavyo masumbuko anaendelea kuleta mpasuko kwenye familia, huku watoto wakiwa wameonekana kuathirika ama kuanza kuathirika na kile kinachoendelea katika familia. Nini kitaendelea huko leo? Mungu wangu, makoe mwanangu. Mzima wewe? Mzima.
Asante Mungu. Ndio nilikuwa nafunga mlango sasa hivi mwanangu anaende polisi kutoa taarifa. Umelala wapi makoe mwanangu umekula kweli leo? Mama, hebu tulia kwanza. Mimi mzima. Ah, umelala wapi sasa mwanangu? Mtaka waje kupiga baba? Hapana mama, nilienda kwa shangazi mama Chande nikalala. Asante Mungu jamani. Nimefurahi mwanangu kukuona. Mama. Malezi jamani malezi, mtoto aliyekuzwa vema ni hazina kwa taifa. Jasmine mke wangu. Ade mume wangu. Vipi, mbona sauti ya muziki kwa juu sana? Si mwana wa Aisha huyo. Karudi shule muda si mrefu ndio kaiwasha hiyo redio. Hebu ngoja nipunguze sauti kidogo. Ehe mume wangu niambie habari za kazi. Kazini kwema alhamdulillah. Mambo yanaendelea vizuri. Ehe Hafizi, kumbe uko hapa sijakuona. Ujambo mwanangu? Sijambo, shikamoo ba. Marhaba. Lakini mbona umenuna? Sitaki wewe hujaniletea zawadi. Njoo umwambie baba yako unataka zawadi gani? Nataka begi la benteni la skuli. Umepata mwanangu, umepata mwanangu. Haya mke wangu, pesa hizi hapa, kamlete mtoto begi la skuli la benteni. Hilo begi analolitaka ni 1,500. Kwa hiyo hapa niongezee 20,000. Mhm. Haya, hizi hapa, umefurahi babangu? Asante eba. Watoto bwana. Halafu sikutaka tu kukuambia mme wangu. Hafidhi amenuna tangu jana. Kisa mzee Shaibu kaleta kesi eti Hafidhi kavunja kioo cha nyumba yake wakati akicheza mpira. Watu bwana, achana nao. Kwa nyumba ipi ile ya Shaibu? Mhm. Hafidhi. Naam baba. Hebu njoo baba. Haya shika hii 1,000 kanunue juisi unywe mwanangu furahi. Asante eba. Wewe Aisha basi wewe unapenda mboga za majani lakini mbona unakuwa hivyo? Roda, mimi sitaki mboga za majani. Nimeshakwambia sile ugali na mboga za majani. Hamna nyama, hamna samaki mundani. Lakini sikubakia kipande kimoja tu Roda, mimi nimemalizia. Kwa hiyo mimi ndo nakula mboga ya majani? Aisha, nini tena uko jikoni? Mama, Roda kala samaki, halafu kaniachia ugali na mchicha tu. Mimi sile mama. Hebu njoo basi, njoo mwanangu eh. Ah, kashaniudhi na ugali wenyewe sile tena mimi. Makame, hebu mpe 1,000 akanunue chipsi mme wangu. Kama mama, chips kavu. Labda chips mayai. Haina shida mamangu. Ndio baba. Chukua hii 3,000 kanunue chipsi, mayai na soda unywe mwanangu. Asante baba. We Roda. Abe mama. Naomba uwe makini na chakula. Sama. Wewe unajua kabisa Aisha hapendi mboga za majani. Ndiyo. Kila kipande cha samaki ungemwachia yeye, wewe ukala ugali na mchicha. Siku nyingine usirudie, sawa Roda? Sawa mama. Haya, usiku wa leo unapika nini? Leo usiku mama nilikuwa nimepanga nipike wali na maharage. He! Aisha atakula maharage kweli? Sijui. Basi menye viazi, usiku tutakula chips na nyama. Sawa mama, nimekuelewa. Malezi jamani malezi. Mtoto aliyekuzwa vema ni hazina kwa taifa. Hey, wewe mama Sada unafua? Tena miguu yote hiyo? Wewe kuna unachokitafuta shoga yangu? Sasa nifanyaje mama Chong? Mnaniachake nifulia? Wewe daktari yule amekwambia usifanye kazi ngumu. Ndio kaniambia. Asubuhi umetoka kukaanga misamaki. Wakati alfajiri uliamkia feri kununua samaki. Haya, nilitegemea jioni hii ungepumzika. Lakini ndio kwanza umekisimamisha kiuno kufua miguu yote yo jamani. Eh? Mimba hiyo ikiharibika mimi sitaki ushahidi. Haya niambie mama Chonge, nani atakaye nisaidia kazi? Wewe una mama. Sada na Salehe wankwenda uza samaki. Na Salma ndio huyo ajichezea tu hapo. Hajui mbele wala nyuma. Huyo mcha naye jamaa. Kampotelea huko Dagoni Mafia. Si wa senti wala si wa hela nafanyaje? Sio kama napenda ndugu yangu lakini basi. Basi shoga yangu basi. Basi usilie, mimi nimekuelewa. Usilie. Sasa tufanye hivi. Mimi kila Jumamosi nitakuwa nakuja hapa kukusaidia kufua, sawa? Asante sana, nashukuru shoga yangu. Basi ngoja nisuuze hizi nguo zilizobaki nizianike kabisa. Alafu wewe hebu jinyoshe hapo mkekani. Alafu nikuletee maji ya kunywa unywe shoga yangu jitulize roho. Asante sana shoga yangu, asante na shukuru. Haya sawa. Tafanye mara. Sasa, mbona kashinde simuoni? Katu mwana bosi nini? Asubutu. Eti katu mwana bosi. Wale pale wanakula raha. Nyebu, unajua mambo mengine sio poa kabisa.
Yani sipendi mabosi wanaotembea na wafanya kazi wao. We nae, upendi au ni wivu? Mimi ni mwanae wivu kashinda kutembea na bosi Materego. Ndio. Au wapi wewe? Muangalie kashinda. Muangalie, unamwona? Kajilegeza na vile vibia vitatu tu alivyonunuliwa. Yani pale anajiona kafika mwisho wa reli Kigoma. Wakati mtoto wake na mama yake kijijini, hana uhakika hata anakula nini usiku wa leo. Inasikitisha sana. Bana Swisi, hayo hatatu husu bora. Yasituhusu vipi? Yanatuhusu sana. Kashindo si rafiki yako. Kwa hiyo, jaribu kumwambia kwamba aache kutembea na mabosi. Na kama aache basi mapenzi yao akafanyie huko na sio hapa kazini. Yaani kashinda shukuru Mungu mke wa bosi yuko masomoni. La sivyo angeshashtukiwa zamani. Bwana, hayo tuachie wenyewe ya tatu. Suzi, pale kwenye ile meza kwenye kona pale, naona wateja vinywaji vimewashia. Mimi nakuhudumia. Nani? Mimi. Ndio. Hainihusu. Ile meza si ya kashinda. Mwambie shoga yako afanye kazi mapenzi baadaye. Siwe naomba basi. Tenda mimi. Hey, Suzi. Masu huyo na Busanda wameshafika shambani. Sasa kiasi kwa kile. Inabidi usafishe hii meza wakae hapa watu wa huduma. Kwa nini wakae hapa? Mimi nawapeleka meza ile kule kwenye kona ndio pazuri. Bana, wakikaa pale utamwona kashinde na bosi Materego, utamwambia mwanzako. Na mimi ndio nataka Masu amuone. Habari za jioni warembo? Nzuri masumbuko. Busanda, karibuni. Asante sana. Leo naona hamna wateja wengi. Mmeboa. Hamna kawaida. Karibuni sana huko masipo kama kawaida. Karibuni kwenye meza ile pale kwenye kona. Na mimi nitapapenda sana. Pale pazuri sana. Pale uchaguzi mzuri sana Susi. Nyema. Be? Twende wote basi na soni nataka nikuulize. Masumbuko sawa nakuja sasa hivi. Sawa. Taratibu nyema usije ukajikwaa bure. Familia na mwigizo la safari yangu linazidi kunoga hilo na na inakuwa ngumu sana kutabiri hatima ya masumbuko itakuwaje. Na sasa ili kupata yale ya undani yaliyotupita katika igizo, pata uchambuzi kutoka kwa wazazi na walezi na anaozungumza nao ni Samuel Kiama. Naam, asante Joseph Msami. Mara baada ya kusikiliza sehemu ya 16 igizo la safari yangu, leo tumeona Makoe amerejea tena nyumbani. Kesi ya Hafidhi sasa imefika kwa baba yake Aisha. Ndo huyo tena, hataki kula baadhi ya vyakula. Mama Sada ni mjamzito lakini hapati msaada kutoka kwa mumewe. Vipi kuhusu maisha kina Kashinde? Twende pamoja. Nimewatafuta wazazi na huyu wa kwanza mwanamama ataanza kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Salma Bakari. Katika igizo ambalo nimeelewa, ambalo inaonekana mtoto amevunja dirisha na baba yake hakuchukua hatua yoyote au wazazi wake hawakuchukua hatua yoyote, hivyo inaonyesha ni kwamba wazazi wameshindwa katika malezi. Kwa hiyo katika malezi, wazazi kama wazazi, mtoto anapokosea anahitaji kufundishwa, sio kwa kupigwa bali tu hata kumuelekeza kwamba hapa ulichokifanya si sahihi, au hata tu kwa kumfanya mtoto aombe msamaha, nalo ni jukumu la wazazi katika malezi. Sawa dada Salma Bakari. Na hapa ninaye baba ambaye amejitambulisha kwa jina la Robert Thomas. Umesikiliza igizo na tumeona leo hii maisha ya mtoto Aisha, anadeka eti hataki kula baadhi ya vyakula na wazazi wanamuona Roda msichana wa kazi kama anakosea hivi kuwapa watoto vyakula wasivyovipenda. Robert, Gizo hili linatuonesha namna ambavyo wazazi wanaishi na watoto wao. Sasa tunashuhudia familia ya mhusika huyu, mtoto Aisha anaishi na wazazi wake, lakini maisha anaoishi na wazazi wake ni ya kumdekeza. Amekuwa kila mara akitaka hiki wanampa bila kujali uwezo uliopo. Sasa namna hii si njia sahihi sana ya kumlea mtoto. Kama wazazi tunapaswa kumuonesha kwamba mtoto maisha yapo yanabadilika. So kila siku utakula nyama, utataka hiki utapewa. Wazazi wanapaswa kuwalea katika misingi iliyo bora. Naam, uko sahihi, kuwalea katika misingi iliyo bora. Nirejee tena kwako dada Salma. Sasa tumtazame mama Sada. Ni mjamzito lakini bado hapati msaada kutoka kwa mumewe Mcha. Kapotelea huko dagoni kuvua. Ameachwa na watoto pale nyumbani. Ndani ya igizo hili tunajifunza nini hapa? Katika hiyo igizo unaona huyu mama anaelezea na watoto watatu ambao wao wameenda kuzoa samaki. Mwingine yuko pale anacheza. Lakini na mmoja ambaye ndo ana ujauzito. Mama kama mama hakutumia njia za uzazi wa mpango ili kuzaa watoto wake katika mpangilio maalum, ambao mpangilio huo ungeweza kumsaidia yeye kutohangaika
Hakika kupanga uzazi wa mpango ingebidi na baba pia mzee Mcha nawe aweze kushiriki. Sawa, tuame hapo. Kina Kashinde, bado mambo ni ovyo ya kuendelea kutembea na bosi wake, na inafikia mahali rafiki zake kina Suzi wanamsema mwenzao kwamba yeye mwenyewe kwanza hawezi kutunza hata familia yake huko kijijini. Robert, umesikiliza. Huyu Kashinde umemuelewaje? Kashinde ni mhudumu wa baa ambaye amekuwa akijihusisha katika uhusiano wa kimapenzi na bosi wake. Sasa katika jamii yetu wakina Kashinde wako wengi, na si vizuri sana kujihusisha katika uhusiano wa kimapenzi na mabosi. Kuna muda wake wa kuwa katika uhusiano na si mahala pa kazi. Ukifanya uhusiano wa kimapenzi katika mahali pa kazi unasababisha kuzorota kwa ufanisi wa kazi, na wakati mwingine wananchi kukosa huduma. Maoni mazuri kabisa hayo kutoka kwa wazazi mara baada ya kusikiliza Safari Yangu sehemu ya 16, Robert Thompson pamoja na Salma Bakari. Niwashukuru sana kwa muda wenu. Mimi ni Samuel Kiama, nirejee tena kwenu studio. Asante sana Samuel Kiama kwa mjadala huo ambao bila shaka umekuelimisha vema msikilizaji. Hii ni makala ya Safari ya Malezi, makala mahususi iliyojikita kwenye malezi na matunzo ya mtoto. Jina langu ni Selina Mwakabwale na shirikiana vema kabisa na Joseph. Malezi kwa mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 18 yanapaswa kufuatiliwa na kusimamiwa kikamilifu. Na sasa msikilizaji, tunakukaribisha kusikiliza vitimbi, nyakati ngumu na hata bumbuazi ambazo zinawakumba wazazi na walezi kutokana na maswali yanayoulizwa na watoto au hata vioje vinavyofanywa na watoto. Huu ni msumari ambao pana shaka unaosubiri kwa hamu kubwa. Leo msumari upo mkoani Geita, kuna mama umemchoma, nadhani huu ni msumari wa inchi 24. Mama kamuomba mtoto amkwangue mba. Dogo anataka ujira kwa kazi anayofanya. Mama si akafoka. Hebu sikiliza. Naitwa Tekla, naishi Geita. Sasa jioni nimemwomba wanangu wa miaka 11. Naomba nikwangue mba. Basi akaniambia, "He, mama, mbona unanilazimisha? Kama kukwangua mba ndakwangua na hela kama unavotoaga saluni." Yaani ilibidi tu nigeuke nimwangalie. Nitamani nimwashe kofi, nikamwangalia kwanza nikatafakari afa kawa anacheka. Sasa nikajifikiria, hivi huyu kweli au alichokifanya akielewi au vipi? Nikasema nisichukue maamuzi ya ghafla ya kumpiga, labda pengine kosa alielewa au ajui kama amefanya kosa. Basi mjulu tunamwangalia nikamwacha. Baadaye ndo nikamwambia hicho ulichofanya ulichonijibu sio kizuri. Nitamani nikupige lakini nimekuacha, siku nyingine usirudie tena. Basi ndo hivyo. Haya, hayo ni ya huko Geita. Selina, wewe ungefanyaje hapo? Haya. pengine mtoto huu anaona mama akienda saluni anatoa hela. Sasa anaona kwa nini mimi hapa nyumbani naambiwa nianze kazi ya kumsafisha mama nywele halafu sipati malipo yangu wakati wengine huwa wanalipwa. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu za hapa na pale, lakini pia nafikiri ni vizuri mtoto akaelewa kwa nini analipa saluni na kwa nini halipi nyumbani, kwamba mtoto kidogo kama anaweza kumsaidia mzazi vitu viwili vitatu nyumbani anapaswa kufanya hivyo. Asante Selina. Wasikilizaji wetu wana maoni tofauti tofauti na mengi yanazungumzia mada nyingine zilizopita, lakini kwa ujumla kipindi kinavyowasaidia. Nianze na huyu anasema, anaitwa Mama Rebecca, yuko Kitunda, pana shaka Kitunda ni Dar es Salaam japo wakutaja. Anasema nafurahia sana kipindi cha Nimefurahia sana kipindi kuhusu lishe bora, nimepata mafundisho mengi sana na nashukuru kwa kunielimisha na mlea mwanangu sasa kwa malezi yaliyo sahihi. Mwingine huyu anazungumzia mada iliyopita kuhusu udumavu, anasema wazazi wengi hawajui chanzo cha udumavu wa watoto. Elimu inahitajika zaidi. Ni Charles Mashamba kutoka Sengerema, Mwanza. Kutoka Tukuyu, Mbeya, kwa kina Stelina huko, kipindi cha malezi hakika kimekaa vizuri sana tangia muanze kuelimisha jamii. Mimi nimekuwa miongoni mwa wanaoelimika sana, nilikuwa siongee na watoto. Huyu ni Daudi Mwansele, anapatikana Busekelo huko Tukuyu, Mbeya. Mwingine anazungumzia agizo lilopita. Mama Sada yuko sahihi, mwanaume anatakiwa abaki nyumbani walee watoto kwa pamoja, na anaitwa Mwanjoba, yuko Kela huko Kela kumekucha. Msikilizaji nawe pia unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako ukieleza namna kipindi hiki kilivyokusaidia katika kufahamu namna bora ya malezi, lakini pia maoni mengine. Nambari yetu ya simu nikukumbushe tena ni 0785641252, lakini pia tuko kwenye Facebook na Instagram kwa jina la Safari ya Malezi. Na ikiwa imetokea wakati unataka kurudia kusikiliza kipindi ama kipindi kilikupita, tembelea YouTube account yetu kwa jina la Safari ya Malezi. Pia mada yetu ya leo ilikuwa inaangazia elimu ya awali ina mchango gani katika malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto.
Tukijaliwa, ungana nasi tena wiki lijalo. Mimi ni Selina Mwakabale. Nami ni Joseph Msami. Asante kwa kuwa nasi.